mbinu ambayo wanawake wameileta hivi sasa ama wanataka kuizindua angalau kupiga vita itikadi potofu katika kaunti ya Kwale. Je, mbinu hii kina mama walioamulia ni ipi, Nick Gitonga? Asante sana. Ni akina mama wa kaunti ya Kwale kutoka dini mbalimbali, hasa ile dini ya Kikristo na Kiislamu, ambapo waliweza kukongamana katika uchanja wa Ukura Showground, ambapo wamezindua tu mpango rasmi wa kuja pamoja ili kuona kwamba wanaangazia changamoto ambazo zinasibu wenyeji wa Kwale kuhusiana na swala zima la itikadi potofu za kidini. Tujua kwamba baadhi ya vijana katika kaunti ya Kwale karibu 1500 miaka ya hapo nyuma, mwaka 2016, ambapo hata serikali iliweza kuzindua mpango rasmi wa kuweza kuwasamehe hasa wale walioweza kufululiza safari hadi nchini Somalia na kupokea masomo ama kuweza kushawashwa kupewa itikadi potofu za kidini na kujiunga na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Serikali iliweza kuwasamehe na baadhi yao waliweza kurudi, lakini bahati mbaya wengine wameweza kuwa wamekuwa wakiuawa kila uchao. Na ndio swali ambalo pia akina mama wanasema kwamba sasa inabidi kwamba waje pamoja Wakristo na Waislamu, kwa sababu swala zima la ugaidi linaathiri vijana kutoka dini zote mbili, na ndio maana sasa wanataka kuwa wakiwahubiria. Swala lingine ambalo pia wanasema watalipatia kipaumbele, hasa wakiongozwa na mwenyekiti wao Immaculate Mungai, wanasema kwamba wataangazia swala zima la dawa za kulevya, tukijua kwamba kulingana zile takwimu zilizotolewa na shirika la Tinso ambalo linashughulikia kurekebisha tabia watumizi wa dawa za kulevya katika kaunti ya Kwale, wanasema karibia vijana 4000 wameweza kuathirika na utumizi wa dawa za kulevya kuhusiana na swala zima la kutumia kama ile dawa ya heroin, na hata wengine karibu 2000 wanajidunga ama wanajibwenga hizo dawa za kulevya. Ni hali ambayo imeweza kusababisha mwehemko na ukosefu wa usalama, kwani wale ambao wanatumia dawa za kulevya wengine wao huweza kusababisha ukosefu wa usalama na kuiba ili kuweza kununua dawa za kulevya. Pia wataangazia swala la ndoa za mapema na mimba za mapema kaunti ya Kwale, ambapo maeneo bunge ya Lungalunga na Kinango yanasemekana kuongoza na visa vya wasichana kuweza kutungwa mimba mapema na kukosa kuweza kuhudhuria shule na kuweza kujianzishia maisha yao, ambapo father ambaye ni kasisi Joseph Mutia amewahimiza kina mama hao kuweza kuendeleza injili ya na kwamba masuala mazima ama yule uovu katika jamii ikiwemo dawa za kulevya, ugaidi na mimba za mapema zinaweza kukabiliwa, ili kuona kwamba kizazi cha Kwale basi kinapata mwamko mpya na kuona kwamba basi vijana wanaweza kuwa viongozi wa kesho. Hebu tuwasikize. Ni vizuri tunapoendelea pamoja tuzingatie mambo ya maadili, kwa sababu maadili yamekosekana, na ndipo sasa tunaona kwamba watoto wetu wa kike wanapata kuwa wamama wakiwa katika umri mdogo sana, na ni jambo la aibu sana. A woman is the most affected individual by all the said challenges, but be it directly or indirectly, we can only overcome these challenges through working closely with all stakeholders, member organization in country and national government, for peace and coexistence, and by bringing women countrywide, irrespective of religion, heads of tribe, to work towards this common goal. Tuko na azima ya kuweza kuanzisha vuguvugu la shadow assembly ya kina mama, tuone kwamba inapofika 2022 tuweze kupata kina mama ambao wamechaguliwa, sio kuteuliwa. Hatutaki kusikia kwamba kina mama wanateuliwa. Wakiteuliwa basi wanakuwa wanafuata mkondo tu, lakini wakiwa wamechaguliwa na wananchi, na na uhakika kwamba kina mama wanaweza kuchaguliwa. Kila siku tutaambizana, mtoto wa kike ni tunu katika jamii, wewe mama ni zawadi katika jamii, mbona umwachidie? Siku hizi watu walipata beach, likizo zimefungwa, wallahi ukishuka huko chini muangalie mtoto wa kike vile amevaa. Umesikia kwamba ni kina mama hawa wamesema kwamba kuna haja ya wananchi na pengine washikadau kwa jumla wote kuona kwamba wanakuja pamoja kukabili zile changamoto ambazo zinawasibu wakazi wa kaunti ya Kwale. Na mapendekezo mengine ambayo waliweza kutoa ni kwamba walitaka wizara ya kitaifa ya elimu nchini kuona kwamba yale masomo ya kidini la siari ambayo ni la dini ya Kikristo na ayari ambayo ni la dini ya Kiislamu, ya kwamba wanafunzi wote ima ni Mkristo ama ni Islamu
wasomeshwe ama waweze kufundishwa masomo hayo yote mawili, ili kuona kwamba ule uhasama ambao unatokea baina ya dini hizo mbili, ambao wengine wanasema kwamba hauna maana, kwa sababu wengi wao wale ambao wanapotoshwa na kujiunga na makundi ya kigaidi ni kutojua vipi ambavyo vitabu hivyo viwili vitakatifu vinazungumzia, na wakisema kwamba kwa sababu wote tunatoka kutoka kwa baba mmoja ambaye ni Adam na mama mmoja ambaye ni Hawa, na tunatoka kwamba kwa Mungu mmoja, wanasema basi kuna haja watu kufundishwa ili kujuana vizuri, na kwa watu waweze kuwa kwamba taifa liweze kuwa na amani ambayo watu wanaheshimiana kidini. Narudi kwenu studio.